North Kanyamkago ward Kamundu location. Hata nilitoka home jana leo asubuhi. Kitu ya kwanza mimi nasema mimi sitambui Ruto. Ati mambo ya Ruto kwa president. Hiyo kwa tu president yako. Mimi kama Ken songa songa hivi, mimi sikuchagua Ruto. Na mimi nimekubali kila kitu. Ati kwa kifo. Uzuri pia Raila Amolo Odinga alisikia kilio cha Wakenya wote akasema tarehe 16 ni hiyo tarehe 16 holiday. Ati kwa Sunday, Monday usiende kazi. Jupale tukitoka umetoka kama umechoka, umeimba, umeona baba, kila kitu iko sawa. Sasa there is no need kuenda kazi on Monday. Pumzika. Kwani ukiacha kazi ya muhindi siku moja, kwani utakufa? Wangapi wamelala njaa jumaiza ni ngumu na wajakufa? Eh? Hadi ukisema mimi kesho basi kulipia rent, lakini hiyo unajua vile unalipa. Kwani siku moja ukikosa utalipa au utalipa rent? Eh? Ukiona basi ni ngumu. Tukanyage tuende du Nyanza. Ya pili, ati mambo ya ati fishermans vijui wanapeleka wapi huko Uganda. Bwana, hapo sasa wacha tu niongee na Wajaluo. Sisi ndio tunashika samaki. Bwana tunasikia vibaya. Sisi tunasikia vibaya. Sana sana huko saidi ya Bondo huko. Juzi ndio walishika karibu watu 23. Kila mtu alikuwa anatoa 30,000. 30,000 times 26, hii ni pesa ngapi? Na ni mtu anashika tu samaki, ni mtu ameandikwa. Hii pesa utatoa wapi? Eh? Na ukikataa kutoa pesa, unakula samaki mbichi. Ni ukweli? Unakula samaki mbichi. Eh? Hakuna noma. Samaki mbichi. Hata samaki mbichi ukipelekea mtu anaweza kula. Akina Kidero walikuwa wanasema ati walienda kwa serikali. Sasa wanasaidia Kenya ya nini? Hmm? Akina Maki na Mita alienda kwa serikali. Mimi kitu nilisikia ati walipewa 5 million. Kila mtu alipewa 5 million. Hata kama watanishika, mimi nilisikia walipewa 5 million. Alafu ndio waache mambo ya Raila. Sasa 5 million umepea Mark Nyamita, umepea Kidero, na mimi niliandika Mark Nyamita kazi. Umejua mimi ndiye nimepea Mark Nyamita kazi. Mimi siwezi lamba matako ya Mark Nyamita fanyia watu wa Uriko Ndichi Development. Mark Nyamita ndiye anafaa lambe matako ya Kennedy songa songa juu mimi ndiye boss yake. Hey. Mimi siwezi lazimita Mark Nyamita. Mimi kili songa songa. Nilambe matako yake afuate Raila Amolo Odinga. Mimi ndiye anafaa alambe matako ya Kennedy songa songa tufuate Raila Amolo Odinga. Eh. Hey. Si mchezo. Juu mimi ndiye nilimpigia kura, hakunipigia kura. Eh? Hey. Kwani ukiandika mtu kazi, nani boss yake? Wewe. Mimi ndiye boss ya Mark Nyamita. Hey. Si ati Mark Nyamita ni boss yangu. Kwani ukituma mtu akuletea sigara, kwani yeye ndiye mwenye sigara? Eh? Yeye nimemtuma tu alete development, lakini development akisaleta, tunakaa na hichi nasema ile barabara ni mbaya. Tengeneza au huwezi kutengeneza. Na hiyo pesa alipewa, mbona hakukuja tukule na mimi alafu ninyamaze? Anakula tu peke yake. Bwana mimi tunajua. Raila Amolo Odinga. Hiyo mambo yani sasa kata kukaa chini ya jana na hii kiti nakula time sana. Watu wako njaa. Kuna wa vijana walikuwa na shiba. Hata mimi nilikuwa na shiba. Eh. Tarehe 16 mbali utakufa kabla hiyo siku. Sana. Leta hii kitu watu walimane hapa chini hapa. Kama ni ngumu. Ati Ruto anasema watu waende kwa parliament. Parliament na Raila kuna watu wawili. Amebaki na babu na pia wandai. Na ule dama. Uko na hakika Raila atafaulu? Ati Ruto anasema ndio hakuna mambo ya parliament. Hii kiti ndio tu kwa article number 1. Kazi kwa wana power kwa wananchi. Power kwa kile ni songa songa. Eh. Hey. Mimi waje tukanyagane hapa. Hata kama ni kifo hapo wacha wengine wakome, wengine watabaki. Kwani wewe kitu gani hujawahi kula? Eh? Kama ni tia gas tumekula. Kama ni tia gas umekula. Huu mtu anakuja kuja tu. Mtu tia gas umekula. Umezika mpaka mama yako, umezika mpaka baba yako. Kwani kitu gani unangoja? Hakuna. Na lazima ukufe. Uende kwa maandamano ya Raila Odinga ukose kuenda. Kuna siku utaingia kona 4.
Hii lazima. Sasa kitufanye, pigie tumbo yako. Piganie tumbo yako. Tumbo yako na tumbo ya girlfriend yako ya mpango wa kando, kila mtu pigania. Eh, hey. Kila kitu kwa hii dunia ni tamu kama umeshiba. Lakini kama uko njaa, baba, kila kitu hata pale, uwezi za. Asante. Asante mheshimiwa. Kuja number 5. Jaribu sana kusama. Wajia kidogo.